My name is Hassan Isaac Ismail. I am Imam Jamia Isiolo County. Hii mambo ambaye naendelea saa hizi sisi kama wana Isiolo kwanza sisi tuko usalama. Wananchi waendelea kama kawaida. Tuko usalama ya kutosha. Kila mtu anashughulikia mambo yake na maisha yake. Lakini hii mambo ambayo sasa inaendelea ndani ya Kenya si mambo mzuri. Si mambo ambayo inaleta faida ya Kenya. Tunasema hii maandamano ambaye anachafua na Kenya na kuharibu mali ya umma na unaiba mali ya wafanyabiashara na hiyo si vizuri. Ninasema hivi wale ambao natumba mawe ana askari saa zingine anapunguzwa na tunasema yule anakufa hawezi rudi tena mara ya pili. Na tahadhari wasitumiwe wale ambao wana siasa kwa njia mbaya nyinyi. Na mkae usalama na watu watulie kwa biashara zao kama kawaida. Ambapo wana siasa sisi kama wananchi wa Kenya mawaacha waachie hawa wana siasa mambo yao. Lakini mambo ya kuendelea kutupa mawe na kuharibu maisha ya binadamu na kuharibu biashara ya watu kufunga. Leo hii hasara ngapi imekuja saa hizi? Na wafunga watu wamekosa biashara na unafunga duka na hiyo yote ni hasara. Na uache hiyo mambo, wakae na usalama. Sisi kama wananchi wa Kenya washikamane na mkono twende mbele. Asante sana ndugu yangu.